Mtazamaji, hii ni mara ya ngapi na kuita mtazamaji, amini usiamini, mtazamaji, amini usiamini, msichana aliyekimbia kando yangu ni mwizi, ameiba Jesus. Mtazamaji, hii ni mara ya ngapi nakuita. Mtazamaji, amini usiamini, mahaba waliopo wanadanganyana kwamba wanapendana ila si ukweli. Ila tuweze kujua kutoka kwa je, unampenda? Eh, nampenda. Je, unampenda? Mpenzi wangu. Hebu mpe kiss tuweze kuona. Waona mtazamaji, mapenzi ya dhati. Mtazamaji, hiyo ni mara ya ngapi na kuita. Mtazamaji, amini usiamini, msichana aliye hapa ni msichana. Ni msichana ambaye amepigwa heartbreak asubuhi. Mtazamaji. What? Mtazamaji pia ya taki. Mtazamaji. Jesus! Mtazamaji, amini usiamini. Kijana ambaye ameketi hapa kando yangu, ukiangalia begi lake vizuri, ili ni begi ambalo nimeweza kubeba mihadarati, ameweza kubeba vitu kama bangi, ameweza kubeba vitu kama cocaine na heroin. Pengine yaweza kutueleza vipi biashara ya kuuza mihadarati imekuwa vipi? Pia umeweza kusikia amekiri kwamba amekuwa ni muuza bangi, ni muuza mihadarati, na pengine yaweza kutueleza vipi umesurvive na hujaweza kushikwa? Pia unaona ameweza kutujibu na kutuambia kwamba kazi ya bangi imekuwa inajipa vizuri sana. Pia unaweza kutueleza mawili matatu kuhusu kulima bangi na kuuza bangi. What? Mtazamaji, hii ni mara ya ngapi na kuita. Mtazamaji, amini usiamini, wasichana ambao wako kando yangu wametumiwa fair ila hawajenda. Labda waweze kutueleza mmoja, ila waweze kutueleza mmoja kwa nini na hawajaweza kuenda. Labda wengi watasema kwamba ni bangi, wengi watasema kwamba ni mechizi, wengi pia watasema kwamba ni miadarati nimetumia. Lakini mtazamaji, amini usiamini, siku ya leo tumeweza kutembea hapa na tumeweza kupatana na mtu ambaye ameweza kuja hapa. Ni mtu ambaye ukuja hapa kila siku kungoja wasichana wapite, ni mtu ambaye ukuja hapa kila siku kungoja wasichana, lakini baada ya kukosa kufanikiwa kupata wasichana, ni mtu ambaye uishia kutumia vitu kama rimis, vitu kama lotion. Unaweza kutueleza mambo ya kutumia lotion? Unaweza kutueleza mambo ya kutumia lotion? Unaweza kutuambia mambo ya kutumia lotion?